Mwana wangu isikia kwa pia. Mshikaji huyu. Azingua ujue, au sio? Ameletea mwanangu jiwe baada ya kwenda. Nuka basi hapa. Mshikaji. Okay, nuka mwanangu, sio tuna milioni na wewe au sio? Tulia, tulia mwanangu kwanza. Nuka hapa mwanangu. Jiwe mwanangu nini? Asiye mwanangu kwanza hapa. Da. Akia mu. Kwa ajili hatuna muda wa kupoteza. Wewe tulia mwanangu kwanza. Tulia kwanza. Ujue issue mwanangu. Da. Jiwe, ni jiwe nimetoa nini hapa mwanangu? Njege mtoto hii chapo. Hii ndio baba. Ah, si mwanangu. Sio jiwe mwanangu. Mimi nimeiba simu kabisa. Ilikuwa simu kabisa mimi nimeiba simu. Kati hapo jiwe kama vipi? Tulia basi. Oya, tulia basi. Utakufungua jiwe. Unajua kijiwe cha nani hichi mwanangu? Sio kwa backup hichi. Unamtaje huyu mtu gani? Sio kwa bibi mwanangu. Kia mwanangu. Wa, sio mtu tulikuwa kitambo hapa au sio? Ndio mwana huyu mwanetu anakuletea sisi ni ayusho hapa au sio? Anatuletea mawe kama haya mwanangu haya. Ah wewe. Kama vipi mwanangu mimi sikai tena hapa au sio? Eh wewe tembea. Vipi mwanangu kama vipi fresh au sio? Ndio cha kuchoma. Kuna tano mwanangu mnyamshie. Tukakutana baadaye mwanangu. Ah wewe sepa bana. Sasa kama vipi mwanangu? Wewe baki na ushikaji wako anakuletea. Wewe baadaye tutasomana mwanangu au sio? Au sio mwanangu? Usibaini ndio alani au sio? Itikasi imenijia au sio? Tutabaki. Wewe mwanangu sio. Sikujikia mwanangu sinipate kidole bana. Wewe tembea mwanangu. Tembea mawe mwanangu. Wewe tembea. Ah. Fresh mwanangu. Tembea bana. Mwanangu bwana tuletea stone mwanangu. Sikiza mwanangu nikueleweshe hii mchongo jinsi ulivyokuwa, unaona? Yaani ishi imekuaje? Mimi nimepita pale maskani pale vile kwa Abduli pale. Nikawa nimekaa hivi nasoma gazeti, nasoma gazeti. Akapita boya moja anauza nani samaki sio akawa anauza nini mwanangu? Unaona? Akawa anaongea na simu mwanangu. Sasa ongea na simu hivi ni aje? Mimi si nitapita naye ni aje nikaona yeye mali ndo hii hapa nije kupata hata mpunga kidogo 30 ile simu hiyo nisingekosa mwanangu ile unaona. Sasa ndo hivyo ni aje? Amekuja nimekuja pale vile ni aje? Nikachukua ile simu nimeleta mali hapa hivi ni aje? Ndio inashangaa natoa mfukoni kitu jiwe mwanangu. Unajua magumasho natutishia tukajua ni madefender. Hamna sio magumasho wala nini mwanangu. Kweli ile mali ilikuwa ya kweli. Ha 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 ha!